Kuna baadhi ya taarifa zinadai kuwa klabu ya Simba tayari imekwisha kukamilisha usajili wa mchezaji kutoka Coast Union Lamik Lawi. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Taarifa inadai kuwa Simba tayari imekwisha kumsajili mchezaji Lamik Lawi kutoka pale Coast Union, ambapo tayari Simba imempa mkataba miaka mitatu Lamik Lawi, lakini pia ikiweka wazi kuwa huenda itamuongeza mwaka mmoja zaidi ikiwa kama atakubaliana na klabu hiyo. Kwa sasa Lamik Lawi anachezea klabu ya Coast Union, amekuwa na msimu bora kabisa mchezaji huyu. Kwa hivyo kama atajiunga na Simba, basi utakuwa ni usajili wa kwanza kwa wekundu wa Msimbazi. Simba inaendelea kuimarisha kikosi chake kuhakikisha kwamba inakuwa na kikosi cha ushindani. Kama unavyojua, Simba sasa ni msimu wa tatu unaenda huu unaisha bila kuchukua kombe la ligi kuu, yani ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hivyo inahitaji kuwa na kikosi imara kuweza kushindana na wapinzani wao Yanga na Afrika, ambao wamekuwa bora sana katika misimu hii mitatu. Kwa sasa wamekwenda kuchukua kombe hili la 30 kwa msimu wa tatu mtawalia. Kwa hivyo Simba ina kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba inarudisha utawala wake kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa ziada hizi tetesi za usajili, tukutane katika taarifa zingine.